la mabati. Okay, so kwa wale waelewi Kikamba, nilikuwa nawaambia tuonane kidogo. Kuna nini financial bill hatukupitisha. Tuangalie vile tuna amend. Haya. So now I want to call upon again Irene Wavinya. Njoo tuongeze another one more artist. One more, only one. Who? Redempta Muti Ndara. Okay, Redempta, come over. Tumpigieni Redempta makofi mazuri. Nimesikia leto Redempta. Okay, Redempta. Oh, karibu. We. Alafu Enanzaumi. We. Okay. She's Redempta. She's giving us a number. My DJ, are you there? You're set. You're good to go. Okay, over to you, Bobo. Thank you. Fanya hivi tu nataka kunakula. Haya fanya hivi. No, fanya fanya tu hivi mwanana nungu kunitia masa. When you wake up on it. Siana siani kwa njua wangu la meno. Yesu we munene, kai we munene, diwa ile we.